Sikia sasa mdogo wangu nikuelekeze. Mbona sister yako wewe? Mimi kanichukulia mali zangu, si unajua? Alafu mimi namtafuta ile kwamba mimi popote nitakapomuona naanzisha noma. Si unaelewa maisha ya kiuni? Mbona chamba sana Omboi, unajua? Fagio linafagia kila mtaa, wengi wanalia na kukata tamaa. Uzela na vituko vimesaga, umbea na uchawi ndo sifa ya umta. Ai mama fagio, usiponunua fagio, usiponunua. Odi Jumbe! Mjomba kunyumba humu. Karibu. Taratibu huwezi kuita, mpaka upige kelele bwana. Mjomba naye kanunua isili juu kuandika maneno gani sijui hayo. Kama kawaida yako nimeuleta mwingine. Yaani leo sijaja na huo ambao ombea kila siku unaujua wewe huo. Leo ninaombea mpya. Uombea umetoa Ikulu, umetoa Izalani uombea wako. Kuhusu swala ninaponka utolea ombea wewe hayakuhusu. Jali huu ninaonka kuletea wewe huu. Nakusikiliza. Mwanao huyo? Mwanangu yupi sasa? Si huyo akike huyo. Lela. Asa kumbona watoto wangapi mpaka ulize Leila sijui nani si. Sina watoto wawili ndugu yangu. Mmoja yule leva na kama barani ovyo watu kunkokota. Mmoja malaya yule. Watu konyoa si wawili tu. Malaya sina huko ndani lakini nina Lela mwanangu na yule mwanangu mwingine wa kiume. Malaya hauna. Hauna malaya wewe? Sina malaya. Unajikaza kabisa sina malaya. Sasa ndo nimekuja hapa nimekupa umbea huu. Yaani mwanao anatembea na Eskide. Eskide gani huyo? Yeye yule kijana mfupi mweusi wa kukopoa hela kunziba yule. Yule mwenye malasta hivi. Wadogo. Wewe, atujui tukale watu, unapajua pakula jani. Vitu cheni, ngome simamisha hapa njiani na harakati zetu. Inakuaje? Kama kaa. Naona sana. Sikia sasa mdogo wangu, wewe ni mwenyeji katika mtaa? Mtaa wangu mimi, yani mtaani unanisikiliza. Nikiamua kulalisha mtaa mzima hapa. Tupo kibao, kina Marage, kina Ima, kina nani. Baridi mdogo wangu, sichambe umbea. Kuna mtu hapa anamtafuta, inawezekana kwa unamjua maana ni mwenyeji wa mtaa. Waushi sister yangu mimi huu. Emleta kwanza hii simu. Kwa hiyo kuniambia mdogo wangu sister yako vipi? Huyo sister yangu mimi ametoka na toka. Sikia sasa mdogo wangu nikuelekeze. Mbona sister yako wewe? Mimi kanichukulia mali zangu, si unajua? Alafu mimi namtafuta ile kwamba mimi popote nitakapomuona naanzisha noma. Si unaelewa maisha ya kiuni? Mbona chamba sana Omboi, unanijua? Unanijua? Usichambe umbea, unanijua mimi sio dogo janja ujue, unanijua? Wasikiliza. Hii namba chafu, afu mimi mtu mwingine ujue. Afu tunaamua tu kuishi hivi, simple tunaishi tu kibinadamu. Afu maisha ukweli sio kweli. Maisha ya kibinadamu sio binadamu. Kula mshindo Mboi, kidali tunakiongea mchuzi, ndimu tunaunga tuna teste na chumvi. Sikia sana nikuelekeze maisha ya kiuni. Dada yako kachukua mali zangu, si unajua namna gani vipi? Afu dada yako mwenyewe anamtafuta vile. Afu nakutana naye na kuuliza na unachamba ombea wao mdogo wangu. Huyo hapo sister yangu mimi afu nakuja na nikolomea ujue maisha ukweli sio kweli ujue. Mdogo wangu, sikia sana nikuelekeze. Afu naona unaja kwenye kipimo afu kipimo chenyewe kinakataa kusoma. Sikia sasa. Na kutafuta wewe na mtafuta na dada yako afu wote nikutane mchambe ombea. Jichenge. Yaani jichenge afu unaondoka wewe. Hiyo ni ishara kubwa huoni mtaa wangu. Wewe atujui tukale wapi. Chakula kimejileta. Asa kumbe vipi? Usichokijua wewe si tunakijua. Mshamba kachamba kajamba. Yeye kachamba umbea. Ndo huyo. Toba. Ana matatu mengi. Amejichola dingongo. Ndio kaniibia mimi huyu. Ndio kaniibia mimi simu yangu. Na mjomba naye umeibiwa. Mjomba amekuibia. Sina wewe Eskide. Huyo. Yaani Eskide anafanya mtaani hapa watu hatuna amani. Ukipita mtu na pochi amebeba, ukipita na nini amebeba. Lela mwanangu mimi natembea na huyo Eskide. Na hapa tunavoongea hapa. Mbona napata kwanza kupata na wasiwasi? Upo sehemu salama, wewe ndo ashaka. Mjomba kama umeibiwa kuna usalama gani hapa? Sasa sikiliza.
Huyu Leila nilivyomlea vizuri Leila mwanangu. Leo anakuja kutembea na mtu jambazi ya mtaa. Jamani, hata nilikujanga kupa hayo kama unataka kubwatuka peke yako. Hapana, nanikela Leila. Leila mwanangu. Na ukimwona mambo yake ya hivi. Kukulea kote Leila mwanangu. Mtoto wa mjumbe anaenda kutembea na mwizi jambazi. Anabwata baba, nimekuja kuletea hayo tu. Naondoka. Sio katangaza hapa akaja na njua bwana Isikide mambo yake. Akija. Umemwona sehemu gani sasa? Mwoni pa nusu. Nikumalizie nini ndugu yangu? Mimi ngoja niende atakuja nikuta mambo akamenje. Hawezi kufanya chochote kule. Leila mwanangu. Leila. Kukulea kote vizuri kule mwanangu anatembea na mwizi. Jambazi wa mtaa. Ana sifa ya kila aina mbaya hapa mtaani. Watembea naye mwanangu mimi jamani. Ni kweli walipa shilingi 2000 shilingi 3000 lakini sio kwa namna hii kuni kunidhihaki. Mtoto wa mjumbe atembea na jambazi. Mtoto wa mjumbe atembea na mwizi wa mtaa. Hii ni fedheha kabisa, upumbavu mimi siutaki huu. Subiri nifunge kibwebo mwandani. Subiri kazi anayo mshenzi mkubwa. Wewe Leila, kumbe ndani humu hayupo. Subiri nimsubiri. Karibu mjumbe. Karibu. Asante. Habari? Safi tu, vipi yani? Salama, unaendeleaje? Namshukuru Allah kwa kweli si jambo. Basi jambo la heri. Na maana unanishangaza na ujio wako mjumbe. Siku zote mjumbe anapokuja kuna kuwa na jambo la heri au jambo la shali, lakini kwa ujio wangu mimi ni jambo la heri bwana. Kama jambo la amani, ondoa shaka kabisa. Kwanza vijana wako ndani wapo? Wala wapo, ametoka. Wote wameondoka? Wote wameondoka. Basi bila kupoteza muda hapa. Mimi na jambo moja kubwa ambalo nimekufuatia hapa na kuja kukuelekeza. Wewe ni mtu mzima mwenzangu bwana. Ushanala vizuri hapa. Hii bwana mimi nimezunguka kweli kweli. Unafahamu mke wangu amefariki miaka 2 nyuma kule. Na mpaka sasa hivi sina mke pale nyumbani kwangu pale. Nalifahamu. Kwa nimeona kabisa kwa nyumba hii iko sahihi. Nije hapa kwa mtu mzima mwenzangu, nije kumuelekeza, nikuchukue tuwe mke na mume. Ina maana mjumbe unanizungumzia mimi hapa? Hivyo wewe mzee, una kiti mama kweli wewe? Toba. Ina maana umezunguka kote huko. Ina maana wanawake wengine hujawaona mpaka uje kunichukua mimi hapa? Nisikilize mama, mimi nakuona wewe. Hao wanawake wengine sijawaona ndio maana nimekufuata wewe bwana. Kwanza wewe mstaarabu, mpole, mnyenyekevu, una nidhamu ya hali ya juu. Mimi nipate wapi mwanamke mwingine kama wewe? Tena ishi hapo hapo. Mimi siwezi kufanya uchafu unaofikiria wewe. Umenielewa? Mimi kwa jambo hilo sitaki kabisa. Tena sitaki. Mwanzo na mwisho kuja hapa nyumbani kwangu kuniambia maswala kama hayo. Subiri kwanza usiwe mkali bwana. Hivi vitu vya utaratibu. Vitu vya utaratibu kweli kweli. Unajua hata miaka nyuma kule watu wenye busara zao walikuwa wanagaiana vyakula bwana, sikukuu ikifika basi chukua hiki. Ni namna ya kudumisha upendo. Kwa hiyo upendo wako ndio huwa kuja kuniambia mimi unataka kunioa, si ndio? Ni mtu mzima mwenzangu lakini hata kama mtu mzima mwenzako, huwezi mimi kuna mambo kama hayo. Wakati wewe mjumbe unakupa hapa nyumba ya pili na kujua fika. Kwa hiyo unaje mimi wewe unja kunitongoza mimi hapa? Taratibu utanilisha. Kwa hiyo sasa nisikilize kitu kimoja. Ongea na kusikiliza. Mimi naondoka hapa na jibu gani? Kwamba umenikatalia moja kwa moja kwa maneno yako ulioniongelea, ama unanifikiria kidogo? Kwa mstaarabu bwana hapo. Nitakufikiria. Nenda nitakufikiria. Sawa, basi nimekuelewa. Haya, nitakufikiria. Wala usijali. Yaani uko serious kama uko vitani bwana? Basi sawa, kwa hili bwana. Watu wengine zinang'anga. Sijapata kuona. Usombe likukute ili fagio na wala usijute kwenye ili fagio. Mimi mtu mzima mwenzangu tunabaikana. Hapo kuna mbona kabisa kama hivyo. Wewe mjumbe vipi? Uone au? Tulia kwanza bwana. Wewe usinyamazishe kama vijana sasa hivi mna tabia mbaya kweli kweli yani. Wewe umenigusa bega, umenigusa wapi? Mwezi ya kuelewa vizuri. Yaani mimi natembea amchele kuondoka na vitu vya watu, umenigusa bega, umenigusa sehemu gani? Ungevunja simu yangu je? Na mimi ungeniza nini sehemu za nini zingeondoka? Unajua nimenunua shilingi ngapi? Wewe mna azimu nini? Bwana kuenda leo bwana. Jumbe na kuheshimu, naomba unyeshimu. Na mimi nakuheshimu bila vile bwana.
Fasi wengine sijui wapoje. Afu wewe mzee, shukuru Mungu sana leo akili zangu zimekaa sawa. Ningekutia makofi. Subiri vile vile. Mimi mwenyewe mwandazimu kama wewe. Unakuja hapa alafu unakuja unanigusa bega. Unanigusaje bega kutokana na hali halisi ya siku hizi? Watu kuondokea na zakali zao, unanigusaje bega? Ungeharibu simu yangu, unajua wewe mzee wewe. Yaani wewe. Usinitishe bwana. Asema sikia wewe mzee. Usitake nikuharibie siku. Mimi sio saa 2 sichekelee ujue. Utakutia mikofi sasa hivi. Yaani una bahati zangu zima. Piga uone. Gusa popote uone. Gusa popote uone. Kwaona chamba umbea. Gusa popote uone. Chamba umbea. Gusa popote uone shauri yangu. Wewe. Angalia vipengele vyako bwana, sio kama hivyo Sawa. Who are you? Jichenge kwanza. Sawa huko. Jichenge babu. Niko naenda huko. Wewe. Wewe puuzi nini wewe? Alafu unagusaje bega? Wewe unajua vizuri mimi wewe bwana. Wewe bwana. Unajua vizuri. Wali la nzee zangu unajua vizuri mimi nani? Basi wengine kama wamevurugwa. Uzela na vituko vimezaga, umbea na uchawi ndo sifa ya umta. Afadhali nilipokuona. Maana jambo limenikaa. Wewe bwana. Kweli lipo, niambie. Na sijamii kabisa kama mimi Kolomelo sina ukifatu. Na kujua mdogo wangu, na kujua vizuri tu kuliko unavyojijua wewe. Basi leo bwana nimemwona huyu nani huyu Suka. Kijana akupanda juu kidogo, macho kutoka nje. Huyo. Amekula roba. Wewe ikawaje? Kaka bwana mwanamke tena. Na kujua mambo yako ushaanza uongo mwingi. Una ushahidi gani hapa? Na ushahidi mwanzo mpaka mwisho. Shika simu yako hii. Yaani hadi simu kunidondoka sio kama nini mambo ya kunoga. Wewe. Sio kasema na kuongopea. Kula chuma hizo. Wewe kalala naye unaambia akumpa hela kwa kamfumania kamkamata. Anafanya meusi. Kumekucha. Omboi. Yaani unashindwa kufanya kazi unaendekeza umbea. Wewe nawe vipi? Mbona unaingilia stari zote sisi tumekaa hapa tumekugusa njia hiyo baba pita. Kwanza kilichokufanya mpaka uje hapa usimame kitu gani? Kitu njia ile katoka kule kunyoka mpaka inakoelekea kule. Yaani nilijua star yangu yani mtu wa maana kumbe na mwenyewe wale. Unashindwa kufanya kazi? Wewe. Kwani hakuna wakubwa kama mimi? Labda kufanya kunifikia mimi ukaniheshimu tu angalau kidogo. Kuliko ni mambo unayofanya. Wewe haki imekusimamisha nini na kama sio umbea? Alafu sasa bahati mbaya hatujamsimamisha. Wewe kaka si uende zako huko. Hem tulia kwanza. Wewe Omboi, tena usinisukume. Unakuwa kama mwanamke. Umeona na maziwa hapa. Sio mpaka una maziwa, kutwa na wanawake unaendelea kupata mimi na huyu tuchonkafanana hapa kitu gani? Mpaka useme kama mwanamke tuchonkafanana mimi na huyu kitu gani hapa? Yaani wote mnafanana, wote mnafanana. Hebu kwenda zako huko lione nalo wewe. Wewe si ndo hao sokota vidude vile? Waifanya matapeli. Akili zao zinakuwa hakuna mule mimi nina mtoto dadangu kama vile. Lakini mambo yao fyatu. Hebu tuondoke kwanza. Tena huyu kazi anayo raundi hii. Uzela na vituko vimezaga, umbea na uchawi ndo sifa ya umta. Usiombe kukute ili fagio, na wala usijute kwenye ili fagio. Fagio linafagia kila mtaa, wengi wanalia na kukata tamaa.
Uzela na vituko vimezaga, umbea na uchawi ndo sifa ya umta. Ai mama fagio, usiponunua fagio, usiponunua